casa. Hey, mambo. Hey. Waba muhindi security. Sijaiyo na muhindi ana job. Hey, sasei. Poa, patia mazako ka high five, ka high five. Anaya naona isli leo, watu wamefunga maduka. Hey. Sasa, nimesema ka high five. High five. Ukiona kupatia janyua nini? Hey, ebu weka juu tena, weka juu. Hii ndiyo sasa high five. Hii ndiyo high five. Una smell stuff by the way. Yeah? Mimi. Nikasema una smell stuff. Mimi. Hey, wacheni mchezo. By the way, hata kama una smell stuff, I respect you. I respect you, man. You are the guy. You are the man. You know, ukiwa na mwanaume ambaye ananuka stove. Mwanaume ana smell vitunguu. You know, kitunguu haishangi kwa mikono ukiishika bahati mbaya. You know, inabaki hapa na wanaume hawashangi mikono atafanya hivi. So if you are next to a man ana smell kitunguu, hebu mnusa usikie. Na wenye wana smell stove, nusa mtu usikie. Eh? Kuna wananuka stove. Kwanza stove. If a man and a smell stove, ladies, my advice, that's the guy. That's the man. And a nuka stove, that's a self-made man. You know, you will have a success story together. Mwanaume na nuka stove, anaishi peke yake. Yeye ni manager, anaweza manage nyumba yake. Because most likely, sini room moja. Hey, akiwa amelala hapa, anaweza zima stove kama amelala. Na nazima stima na amelala na ni main switch. Na naendelea. Nyumba peke yake ako money, that's the guy. Mwanaume ambaye, do you know what it means kunuka stove? Ni kumaanisha unazimanga stove na nini? Na maji. Stove iko hapa unaichukulia angle. Unajua uwezi kuja uzime hivi. Haitazima, lazima ukae na design. Na ungoje saa ile yako kautambi kameteremka kidogo na imekuwa ya blue. Pa! Unakapiga, kanazima. Ukiona mwanaume ana smell stove, sana sana anatoanga machozi. Juu hiyo moshi kitoka, inakuaffect uso mzima, unashinda ukilia tu. You know such men, when you date such a man as a lady, huyo ni mwanaume akisucceed, aingie ndani ya Mercedes yake, anakudrive, you know, anakudrive, anafika mahali ya kwa Mombasa Road, anapark gari kando, anaanza kulia. Unamuliza, babes ni nini? Ni stove. It's a stove moment. You know, hiyo stove moment, tunakai kikukumbuka. Mtu yote analialianga, mwanaume. Ni stove. Uliza Ruto usikie. Siye ni hustler. Our DPs ni hustler. Alishinda. Alishinda wa vile walishinda kiti. Alilia. Mrs. Ruto anamuliza. You know you are the deputy president now. Ni nini shida baby? Stove moment. Ni stove. Unadhani kwa nini Raila akitembea yeye ulia? Kenya oe! Kenya oe! Mheshimiwa nini ni stove? Hey, analia! Uhuru Kenyatta asha ilia. Ajui stove? So ladies and gentlemen, welcome to Church in Row for tonight. I'm your host MC Jesse. Show your love for MC Ashi. My love for granted. Mtu anaangalia pande gani? Mnanisikia huko eh? Niaje wasi. Kwanza kabisa wacha niwasalimie kwa pamoja eh. Watu wa Rwanda habari zenu? Najua mimi si yule mse nitakuja hapa. Eti ni salimie watu wa Rwanda. Separate.
Nakuja hapa nisalimie Waruaka. Nita mix niwasalimie kama Rwanda. Iyo salam ninyi mtajua vile mtagawana, si ndio? Ah. Asante sana mimi nasikia niko na furaha sana kukuja hapa Two Rivers eh. Lakini hii mmepigia kelele sana. Unajua Meru tuko na Rivers more than 5. Na mwuta ujaisikia kakerere hapo. Kathi itake venu mingi. Yeah? Sasa, wazazi mko wapi? Wazazi wacha niwaambie kitu moja. It's the high time. Eh? Watoto wetu wamerespectiwa shuleni. Ukweli uongo? Unajua hizi viboko. Mimi nilipatana na Nesh asubuhi kijana yangu. Mi unajua sikulala kwa nyumba jana nililala kesha. Sasa mimi nikikuja kwa nyumba nakutana na Nesha akona vitabu na akona viboko. Anatia ananiambia wameitishwa na walimu. Eti njuu wamepata homework wrong. Sasa ndio wanaitishwa viboko waende wakatandikwa nayo. Sasa mimi nikashindwa. Mimi homework mimi mwenyewe mzazi nimekaa chini nikafanya homework ya kijana yangu. Ndiyo mwalimu sasa ananitharau mimi. Anaambia kijana, kwanza hata kama unataka kuchapa mtu, tafuta kiboko yako. Hapana ambia mtu tafuta kiboko nikuja nikuchape naye. Lakini shinda yangu sio hiyo. Mimi homework ni mimi ufanyia kijana yangu. Sababu natakanga aende class 5. Sasa hii amekaa class 4 miaka 5. Eh? Mimi niliambia Nesh, wewe rudi kwa nyumba. Leta hizi vitabu. Na viboko. Naenda kwa huyo mwalimu. Unfortunately nilipoenda akua. Nikasema wacha nipitie huko. Hata nikiwasomea hii homework. Mtasikia hakuna makosa. Kesho. Wacha tu nionyeshe. Mnaona ni kama na. Eh? Yani hata anakanswa alafu anamwekea zero. Anamweka kakicho ya paka hapo. Niko na masikio. Zero out of 20. Eh? Walikuwa anasoma methali. Ndamu ni nzito kuliko nyama. Yani sijui yu mwalimu anafikiriaje. Mimi nataka kesho tuenda na yu mwalimu mbuchari. Tueke nyama kwa mbaketi moja ijae. Pande ingine tueke ndamu ijae. Tuone ni gani itakuwa nzito. Unajua mimi nimefanya mbuchari miaka mingi sana. Eh? Ingine. Nusu ya baruani, baruani, oh eh, baruani nusu ya kibarua. Hata kama itoshani kapsa, eh, hata kama itoshani kapsa, it is very correct. Unajua nataka muone siye tina nachukia warimu. Unaona? Unajua naweza kuja hapa nionge mseme huu njamaa, anachukia warimu. Aba na aba, Nesha alikuwa ameandika ujaza choo. Lakini mimi nikiangalia hapa na hapa zinafanana nikafikiria ni mapacha. Eh. Hii nyingine palipo na moshi apakosi GSU ama Kenya Police. Hata nyinyi si mnajua hiki. Eh? Asiye kujua by the way umeenda hapa Nairobi town unajaribu kusalimia mtu ambaye amjuani. Huwa anasimama. Asiye kujua udhani wewe ni mwizi. Eh, na unaona mwalimu anakanzu. So, ni hata nyinyi nikiwauliza hiyo makosa iko wapi? Eh? Alafu mwalimu, hii nyingine ni English eh? Oh. Oh, hii nayo alikuwa anajibu question tag. Eh? Huyu mwalimu amemwandikia hata simi. Na mwalimu akwangi serious. Simi. No. Ati question tag. Yeye yeah, na Nesha alikuwa amejaza hii. The mangoes were sweet. Sweet at? Huh? Unajua question tag ni yako ka sauti. Unasikia eh? Ako kana ruka hapo. Eh? Kesho huyo mwalimu tutapambana naye. Hizi viboko zote hizi. Yaani unajua kuna vitu by the way make sense. Tunasoma na as make sense. Bearing. No, bearing unaweza tumia. Hizo za sijui degrees what. Eh, algebra. Bearing. Eh, at least you unaweza tumia eh?
Nitakupea hii pesa, bearing in mind. Ndiyo nitalipa na rent hii mwezi, sindio? Vitu zingine kama logarithm. But, lakini juzi nimefanya research, nikajua logarithm, eh? Ma DJ, awa kina DJ. Ndiyo alisoma logarithm, walikuwa meiva, ndiyo waweze kuroga. Na ukisikiza tu anaroga na rhythm fulani. Hebu roga na karithim hapo hii. Unasikia yako karithim? Ameiva roga rhythm. Hebu mpigia ni makofi. Sasa mimi nikiwa president, eh? Nita change iyo masomo kabisa. By the way, naweza waambia sera zangu mbili. Kwanza, Minister of Transport. Unajua kuna sehemu za hii nchi hazina barabara nzuri, si ndio? Na unakuta hapa Nairobi, Mombasa rondi ni mbili, Thika rondi ni mbili. Moja lazima tufunge. Ha? Kama ni Mombasa rondi ibaki moja. Hey, Thika rondi ibaki moja hivi. Si ndio? Ndio hii ingine itumike na wale watu wana barabara. By the way, hii nchi saa hii, ikona uhaba wa maji, ukweli uongo. Nikiwa president, hakuna mwananchi yeyote atakubalika kufanya mambo chini ya maji. Mambo yote itafanyikiwa wapi? Juu ya maji. Mtanipa kura? Asanteni sana. DJ, so imesemekana sana that Kenyan men are very unromantic. Madam, ni ukweli? So nataka tufundishe wanaume kuwa romantic tukitumia hesabu. Sawa sawa? So, msupa, walisema mi ufanya vitu nusu nusu, niko na base na ulibarikiwa na height. So kwa hii love triangle, tutatumia a half base times height. So msupa, kwangu wewe ni kaa logarithm, vile after nimekupata ndio nilijua why, si need to find the value of x. Na kama mapenzi ingekuwa hesabu, then your ex angekuwa the LCM, yani the least common multiplier. Najua tayari kwako nishaweza, yani I'm the GCD, kusema the greatest common divisor. Na ikibidi itabidi tumetumia mpaka board mass, vile nataka tufunge pingu ya maisha kwa hii love bracket. Ukiwa na mimi, kila time utakuwa all smiles na kuhakikishia sitawahi kupiece off. Tuwe pamoja kama chanda na pete, kusiwahi kuja kitu au mtu anaweza kutu divide. Unizalie wana, si hata Bible imesema we should multiply. Ati wewe plus mimi is equal to a beautiful love story. Tayari nisha add. Na timu mafisi wakikunyemelea, make sure umewasub. Tract. So daily, nitakuprovia love yangu kwako kama ile siku ya Valentine, February 14. Wasikudanganya ya timini player, niliacha kucheza football at the age of 13. Sita kujudge na the number of your exes ata kama walikuwa more than 12. Na kama mapenzi ni football, then niamini nikikuambia uko kwa my first. Najua unapenda cartoon, so please let me be your Ben. Yeah. Ukiwa na mimi hautai kwa ile state ya emergency ati 9-9. Nitakupenda despite your background, hata kama umetoka Dandora ama Kibera namba. Ati kama Emmanuel, nitakuwa always pamoja nawe 24. And if loving you is a crime, then I guess pia mimi niko kwa Okampo. Si. So, nimekuwa admire for long. Nimekuwa mpenzi mtazamaji ever since 2000 and? Five. The most beautiful people in the world. Si ati na kuchocha ni amini nikikuambia uko kwa top. Four. Natamani unizalie wana na wasikue more than? Three. Ati tuwe na wewe pamoja kama chanda na pete. Kusiwahi kuja anything in between us. Two. Ati msupa, iwe east, west, north, ama south, niamini nikikuambia you are my only. Crazy mwanafunzi. Ah, ah, ya mwana.
Ladies and gentlemen, wapi makofi ya Rib Cracker. Dada, una sifa ya kuogopwa kama defender. Dada, umeua wengi ila kwangu umeduna. Akomai, sitake mizikwe na kilo mbili kwenye mfuko. Mamae, sitake familia ilie kwa sababu yako. Dadae, ananitegemea mama, aai, nikifa atalia sana, Kukua kizungu, left, right, left, right, left, right, left, right, left, right, and change. And change your step, parade, and still on forward march. Arsenal winning a Champions League Cup. And the winner is, Arsenal. Aren't you guys happy? Yeah, we are happy. Aren't you guys happy? Yeah, we are happy. Is that all? Yeah. Why aren't you celebrating? This is a small trophy, man. Christmas will... Like, we are used to these trophies, my friend. Okay. Left, right. Parade, Manchester winning a Mickey Mouse Cup. Glory. And the winner is Manchester United. Left, right, and change. And change your step, parade. And still on forward march, main conversation at a wedding. Hey guys, what do you think about this wedding? This wedding is top. Yeah, it's top. I like the theme color. Like the theme color is blending, yeah? Yeah, it's blending. The guy who did the event planning? Yeah, it's did good. Did a good job, yeah. Right? What about the cake? Ah, the cake. The cake is so yummy, man. I hear it's 120K. That's 120K? Fair, yeah. It takes, very fair, yeah. Kamaneno's was 150K. Oh. Yeah. What do you think? This is great. I have an idea. What? Let's go kiss the bride. Yeah. Lift. Parade ladies at the same wedding. Majama, ini harusi kweli. Garissa Junchini. Miuse maje, kama una doya wedding, aja gani usumbue uchali? Cheki vinyo uchali ameboeka. Oi. Hey, by the way, hey, ninaka 411. Hey. Nasikia harusi ni alone. Mimi na ingine. Hey. Dem ana ball. Haya. One light enebongalia. Uchali najua? Uchali najua? Ndamwambia. By the way. Lakini haka shalipia ni kafisi, usikaone hivyo. Ai. Umejuaje? Kali ni text jana. Umeenda kwake? Na nikienda kwani, do you have a problem? Left, right, and change. And change your step, parade, and still on forward march, a person from Nyanza at a petrol station. Songeza mbele. Songeza mbele. Uwekewe ngapi? Ati nini? Uwekewe ngapi? Niwekewe ngapi nini, my friend? Weka full tank. Full tank. Hebu angalia pressure na nini. Fungua mbele. ATF imeisha. Ati nini? ATF imeisha. My friend, WTF. ATF taribika na mnagani hapo, my friend. Tuneza ongeza maji hapa kwa... Kuna oil kwanza imeisha. Tuneza kaya 300. Ati oil ya 300? Yeah. Do you want my car to knock? My friend. Iyo oil ya 300 weka ukunyo, my friend. Weka mtungi mzima. Leta mtungi mzima. Any other problem huko nyuma? Wiper. Eka maji kwa wiper hapo. Leta yeko yeko jag, eka po kwa wiper. Ati maji ya jag, unaeka maji ya jag? My friend, kama siyo mineral water, wachana nayo. Shida gani yuko? Shocks nasikia pande moja ndio imeharibika. Yeah. So, kuna ya China 2500. My friend, China kwa gari yangu. This a German machine. Wezi yona, kama siya Germany, weka kwa yako, weka kwa tuk-tuk yako, my friend. I don't care. Okay, the total? What's the total? It's 87,000. 87,000? Yes. Round up to the nearest 10. Make it 90. Nifuate. Left. Parade a Kiambu person in the same situation. Kuja. Paka apa.
Hapo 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 hapo. Ah tuweke ngapi? Weka za tatu. Ngapi? Pole. Ah pole. Wewe cheki. So tatu. So wewe. Nimesema nakupatia 500 nirudishie sheji ya 300. Weka ruabe. Tufungue mbele, fungua mbele. Cheki. Weka shocks, angalia shocks. Wewe wacha shocks ya nini? Gari inaenda. Haya pa, wewe panguza. Panguza kioo. Wewe anapanguza kioo na ripwa? Akipanguza kioo na ripwa? Ah angalia, kioo akipanguza unaweza muonea hata kama ni 2000 ya chai. 2000 ya chai? Ah atakuja kunywa kwangu ndapika chai. Haya, cheki angalia. Fungua mbele. Ah, nimefungua. Ah. Hii oil iko chini sana na ATF pia. Ni kama imenini. Hii sasa hii tuongeze. Na nisipoongeza? Hii hata itanoka. Hata ukiwakisha itanoka hapa. Hiyo kitu unaniambia nimeambiwa miaka 3 imeisha na gari bado inaenda. Thank you very much, ladies and gentlemen. Hey, by the way, I was talking about single mothers, si ndio? Hey, kwani being a single mother, lazima ikue something went wrong somewhere. At it never worked out. Lazima ikue hiyo. See, maybe there are other things that happened. Maybe you became a single mother because baby hiyo jamaa alienda, alikufa, ama alienda tu, sinajua. Wale wanaume waamka anaenda, unamgoja jioni. He's not coming back, then you tell your friends, don't worry, anarudi, daddy anakuja. Yeah, unapiga simu ni mteja, unajipe moral. Ameenda biashara, ameenda madeals. Anaenda, siku ya pili, hey! Siku ya tatu, ya ine, ya tano, unazoea. Kwa sababu ame? Hey. And those ladies, try dating one of them. How wezi, ato wezi waeka box of yovyo? Hana hiyo time? Hi. Where are you going? I know. If you get one, you are the real lion. Hey, uwezi pata. They are not easy to get. Ati alko hapa ka, amekuja hapa Churchill Show. Amejileta. Amejilipia. Mpaka kuna program. Hey, I'm going for Churchill Show, so you guys don't call me. Because I'll be laughing like, Yeah. Wanaendanga out, wamejipanga. Uwezi waita ovyovyo, wanaitana. Hi, Mama Janelle, are you there? Yes, we go there where we had planned from last month. See, it's payday. Wanajipanga. Wako wote. Wanaenda out. Wakienda, wanapack tu. Wow. Wanapack vibaya. Uwe, parking zimepangwa hivi, lakini zimewekwa moja hivi, ingine hivi. Hata bicycle, yezi pata space. Hivi parking na wameka hivi. Ati, my car is alright here, yeah. Check. Yeah, that's my car. Yeah, that's my moti. Yeah, I bought it. It's my money. Yeah, I pay my bills. Yeah, nobody does that for me. I take myself out. Waone wakiingia club. How are dancing ngoma mbaya mbaya? Ati kamata chini, kamatia chini. For who? Walikamata wakaachwa hapo. So now these single mothers, always you ambia kamata chini, wao request ngoma na wanalipa DJ. Hey DJ, chika hii ni yako. Give me my favorite. Hey you guys, where are you? That's our song, yeah? Ngoma za kitambo. Ona washa anza. Na wanakuanga hapa, watu wamevaa nguo tight, zile skirt suit na stockings. Hey Carol, you remember this? Ukiwa pata hapa na umevaa high heels. Uwe wanazikwenda. Thank you for watching Churchill Rome. Awesome, Sijasi. God bless you. See you next week.